Na mbali na mtazamaji ni kwamba mwanamume mmoja huko Baringo amekamatwa kufuatia madai ya kumuua mkewe kufuatia ugomvi wa kinyumbani. Na mwanamume huyo anadaiwa kutenda unyama huo baada ya kumpata mkewe na mwanamume mwingine kwenye baa moja. Gladys Jepkori, mama wa watoto wanne, alidungwa kisu kwenye shingo na kufariki papo. Aidha, wakaazi wamewataka walinda usalama kuwa chonjo na kuwakabili watu wanaotekeleza uovu katika maeneo ya umma. Wakaazi pia wanataka baadhi ya maeneo ya burudani yafungwe katika eneo hilo wakidai amechangia katika visa vya uhalifu. Sikungina tena akapikwa tena. Sasa hii yachuse sasa ndio walimaliza kabisa. There are so many universities boys hapa wenye walisoma wakapata degree lakini degree yao iko wapi? Tunalia kama wamama, mtusikilizie maombi. Tunalia. Hatutaki kusika watoto.